Karibu tupitie pamoja namna ya kutumia bidhaa za Woodock. Na leo tutadili na bidhaa inaitwa Woodock Waterborne Flow. Kwa kuanza tutaanza na mbao mpya. Utahitaji vifaa kama msasa, mbao ya kupigia msasa, nguo yako safi, brush, bidhaa pamoja na spatula ya flat pamoja na maji ya kusafishia. Kwanza tutaanza kwa kupigia msasa kwa mwelekeo wa mikunjo ya mbao yako. Ukishahakikisha kwamba mbao yako imeshakuwa laini na katika hali nzuri, utaipokuta na kitambaa chako vizuri kuondoa vumbi na uchafu wote. Baada ya hapo utachukua bidhaa yako, utaifungua. Baada ya hapo utachukua spatula ambayo iko flat na utaanza kukoroga taratibu ili kuondoa mabuje, hakikisha imechanganyika vizuri kabisa. Baada ya hapo utachukua brush yako, utatumbukiza moja ya tatu ya hiyo brush kwenye wood sealer yako. Utaanza kupaka kuelekea katika mikunjo ya mbao yako taratibu. Baada ya hapo hakikisha unapaka kila sehemu. Utasubiri masaa mawili mpaka koti ya kwanza ipate kukauka. Baada ya hapo utachukua msasa wako mdogo zaidi na utapiga msasa kukwangua lea yako ya juu kwa ajili ya kutayarisha mbao kwa ajili ya koti nyingine inayofuata. Utachukua kitambaa chako kisafi na kupukuta mbao yako kuondoa vumbi zote ambazo zimepatikana wakati unapiga msasa wako awali. Hapo uko tayari kupiga koti yako ya pili, ambapo utaanza kwa kupaka kulingana na mkunjo wa mbao zako. Utapaka dawa yako vizuri kabisa kila upande kama ulivyopaka awali, na utasubiri tena masaa mawili na nusu mpaka mbao yako itakapokauka vizuri kabisa, na utakuwa uko tayari kwa ajili ya kurudia hatua zile zile kwa ajili ya kupaka koti yako ya tatu. Hapa unaweza kuona mfano wa namna Woodock Waterborne Flow ilivyopakwa na muonekano wake ulivyokuwa angavu. Bidhaa za Woodock zinauzwa na kusambazwa na Nabaki Afrika na mawakala wake nchi nzima. Nabaki Afrika.